Wakati tulikuja hapa, tuliwauzia program inaitwa Big Four. Sindio? Tukasema tutafanya housing, vijana wapate kazi. Tutaweka pesa kwa kilimo na tutafutie wakulima soko. Tutafanya mambo ya universal health coverage, ndio tupunguze gharama yenu ya matibabu. Si mnajua hivyo? Lakini wakati ule mtu ya kitendawili alitutembelea, akakuja na mazinga ombwe. Sasa mnaona Jubilee imesambaratika. Muko na habari au muna habari? Sasa ile Jubilee inapigwa mnada, yani auction. Inataka kuuziwa mtu ya kitendawili. Na ndio sisi tumesema, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili hapa hawana nafasi ya kitendawili. Hawa ni mahasla, wanabambana na hali ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema tunaunda chama ya kazi ni kazi. Chama inaitwa UDA. Chama ya kazi ni nini? Kazi ni kazi. Tunaelewana? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa wangwana wa Kimilili. Mimi nataka niwaambie, wakati hawa watu wa handshake walikuja kututembelea, wakabadilisha, wakasema badala ya sisi kufanya mpango ya Big Four, vijana wapate kazi, tufanye mambo ya universal health coverage, tuweke pesa kwa kilimo, wakakuja wakatuambia ati hiyo kazi si ya muhimu, kwanza tuende tubadilishe katiba, wapate vyeo na wagawane mamlaka, wakatuletea rege. Sasa miaka ine tumekuwa tukiangaika na rege na BBI na mamlaka na vyeo. Lakini niliwaambia ya kwamba hii rege yenu hii Mungu ataisimamisha. Mungu alisimamisha rege ama hakusimamisha? Si rege ilikwama? Si mwisho iliitwa null and void? Sasa mimi nataka niwaambie jameni, kwa sababu Mungu ametuokoa kwa rege na hawa watu kutusumbua na kubadilisha katiba na kubadilisha na kutafuta mamlaka na kutafuta vyeo, tumesema ile nafasi tuko nayo sasa tunataka kuunda serikali ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Na tumewaambia badala ya nyinyi kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Ndio yule ambaye hana kazi tumpatie kazi. Yule wa biashara ndogo tumpatie pesa ya serikali apanue biashara yake. Na yule mkulima tumtafutie mbegu na mbolea na soko ili awe na pesa kwa mfuko. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Kimilili, mnasema tuende kwa chama ya kitendawili ama tuende kwa chama ya kazi ni kazi? Mnasema tuende ya kitendawili ama ya kazi ni kazi? Wangapi wanasema chama ya kazi ni kazi? Hey. Kwa hivyo sisi wote tunaenda kwa chama ya mahasla wote wa Kenya. Chama ya kazi ni kazi. Chama ya UDA. Hebu nione wale wanasema chama ni UDA, ni UDA, ni UDA. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Harambe! UDA! Harambe! UDA! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Tumekubaliana kiminini? Jambo la pili, nataka tukubaliane. Hawa watu wametusumbua na mambo ya vyeo, mamlaka na kubadilisha katiba. Kwa sababu tumekubaliana mambo ya chama. Chama ya UDA tunasema hatutaki mambo ya kubadilisha katiba, tunataka mambo ya kubadilisha uchumi. Watu wa Kimilili, mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Yes. Tumesema hivi, tunabadilisha uchumi na tubadilishi uchumi ili viongozi wafaidike. Hapana. Tunaanza kubadilisha uchumi ndio yule wa chini ambaye hana kazi
vijana milioni ine wapate kazi kwanza. Huyu mama mboga na huyo mkokoteni na huyu bodaboda tuwawekee pesa kwa sako ili waweze kukopa wapanue biashara zao. Na pia mkulima tumtafutie mbegu, mbolea na soko ili hata naye awe na pesa kwa mfuko. Tunaanza pale chini mahali mwananchi yuko. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kimilili. Si tumekubalia chama ni UDA? Si tumekubaliana tunabadilisha uchumi? Hiyo uchumi tunaanzia chini ama tunaanzia juu? Tunaanzia kwa mwananchi ama tunaanzia kwa viongozi? Tunaanzia kwa mwananchi, sio? Ili hawa vijana ambao hawana kazi, agenda yetu ya kwanza, priority yetu ya kwanza ni hawa vijana wapate kazi kwanza. Mama mboga na ule mtu wa biashara ya chini wapate pesa ya kufanya biashara kwanza. Na mkulima apate mbegu na mbolea na soko kwanza kabla hatujatafutia wadosi mambo yao. Watu wa Kimilili tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mtu asiwaambie, kwa sababu unajua Kenya hii kuna matapeli wengi. Mtu asiwaambie ati ile Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi si mtu mjinga, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii. Na mimi si wazimu. Na mimi si mlevi. Mimi naelewa ile mimi kitu minasema, my friend. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kimilili. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru mpaka tukajenga reli? Si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara? Si tumeunganisha stima 8 million? Sasa nyinyi munafikiri mimi nitashindwa kutafutia mama mboga pesa? Munafikiri mimi nitashindwa kutafutia huyu kijana kazi? Kwani kutafuta kazi ya huyu kijana na mama mboga apate pesa ni ngumu kuliko kujenga reli? Watu wawache mchezo bwana. Watu wawache mchezo. Sijui kama tunakubaliana. Tunakubaliana? Na sasa mimi nataka niwaulize, nyinyi mkipima, si mimi nimeungana kujenga reli na kazi hiyo yote? Kwa maoni yenu, hii kazi imebaki ya kutafutia hawa vijana kazi na kutafutia biashara, kutafutia pesa ya biashara hawa kina mama na vijana, hiyo kazi mtu ya kitendawili anaweza kweli? Hata nyinyi mkiona anaweza hiyo kazi? Mimi nauliza nyinyi, kati ya mtu ya kitendawili na huyu hasla hapa, nani anaweza hiyo kazi? Kwanza yule mtu wa kitendawili, kabla hajasema kitendawili miaka itakuwa imeisha. Tunaelewana? Tuko pamoja? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Kimilili, safari hii tusicheze karata ya pata potea. Tunataka kujenga serikali ambayo itazungumza lugha ya mtu mdogo, ambaye inaelewa shida ya mama mboga na mtu wa mkokoteni na yule ambaye hana kazi. Tunaelewana? Sasa sikizeni. Hebu mnisikize. Sasa wanasema ati mimi ati nachochea watu wadogo. Sasa mimi niwaulize, alafu kama kuna makosa msahihishe. Mimi nimesema kabla hatujabadilisha katiba ndio mupate vyeo, wacha kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi. Hiyo ni kuchochea watu? Hiyo ni kuchochea watu? Nimesema hivi, kabla hamjabadilisha katiba mugawane mamlaka, kwanza tutafute pesa ya serikali tupatie hawa wafanyi biashara ndogo ndogo, biashara yao iinuke. Hiyo ni kuchochea watu? Watu wawache mchezo. Kenya si yao peke yao, Kenya ni yetu sisi wote. Kwa hivyo tumekubaliana tutaunda hiyo serikali pamoja na watu wa Kimilili. Tutaunda hiyo serikali? Hebu nione wala anasema tuko tayari kuunda hiyo serikali pamoja. Bas. Niko hapa na wangwana. Niko hapa na jamaa anaitwa Ndindi Nyoro. Mbunge
Huyu ni mbunge wa kutoka Murang'a huko. Anaitwa Ndindi Nyoro. Karibu mheshimiwa. Sana mheshimiwa. Kimiriri ye. Kimiriri ya. Mimi nimetoka kule Murang'a. Na nimekuja kuangalia kama watu wa Kimilili mko gagali kama watu wa Murang'a. Mko gagali. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. Kazi, kazi. UDA. Kazi, kazi. Wacha nione kura za hasla 2022. Asanteni sana, Mungu awabariki. Salamu ya Ruto, salamu ya deputy. Aya watu ya Kimilili hamjambo. Sisi vile naambia nyinyi hata kwa radio kila siku ya kwamba deputy president rais wa tano ni William Samoei Ruto huyo. Wangapi wanakubaliana na mimi paka huko nione? Mungu awabariki na ndio tumeanza atarudi hapa siku nyingine. Maulile. Efefe hula kenda nende Ruto nende kupinga mambo ya mafuta vile. Walisema watu huonana. Milima ndio huwa hayona. Niko na mbunge wa Kiambaa. Anaitwa mheshimiwa Kawanji.